Yo, waman ya jetu bonge. Katonda ya tuwa de chikibombe. Staino ya chikibo. Yo, greetings everybody. Amanya mamtale vikso ni nganduwa nukubaga manto musaja. Gubaita golo la Moses. Alesa life of the champion. Wali. Ngarumu, November gena wa premier ringa movie yefe na tuwele tumwagile wali kwa Akasha Mall wali. Mumsaji achiwala gacho na golo la Moses. Achi, ja, ja, ha, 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 ha.